Kwani ni braille na nini? Si hivi. Sasa ingine unapopicha hivi. B C hivi. Ninafaa kutumia mkono. C hivi. B so ndio kama nimechora D at least. Lazima nikufundishe. Mimi ndio def. So ukifundisha huko def anakuonea. Alafu ndio ni F. Hii ni kwa F. G C hivi. Na C G ile small J wa. si unaweka vidole zote Ati Kido kiaje. okay. Alafu what G and It makes sense. Okay, in H. Nagan. Inish. H. Nagan. Si mnakumbuka I. J. Tuko J. Same I. Mnakumbuka K, nani anakumbuka K? KSL. K. Si mkopi charity kwa K. Lakini unaona niko right hata kama sikufesi. Sign language. L. Hiyo ni K. Nikufesishe. Hivi. Copy charity. Ni mimi wani. M. Vidole tatu. M. Sindio? Hapa. N ni mbili. Kopi ni kefa. Kopi ni Okay, kuna sasa tunafaa kufesi na kuna zenye zifai kama N. ni kama K. Nakumbuka K. P. Sasa hivi Anakuja hapa na kuconfuse kabisa. P sio? Q. Nakumbuka G. Q. R moja. Okay, R. R ni gani? Ndio usiku. R. Hiyo ni K. Moja. R inakaa hivi. Acheni niwachore kwa blackboard. Inakaa hivi. Sasa tuweke na Kopi ni charity. Nawe charity wote tuambie isomea wapi. S. Kuna kidole hapa maji fanya. Ona S. S. S ulituonyesha hivi. Hiyo ni J. S. C.
Hiyo wamenikopi lakini. Nilikuwa na idea lakini na mke ni A, kwa hivyo hii ni S. Hii ni A. Mimi so usiweke hiyo ndio mzima Kwa hivyo hii ni S. S. Ndio hii S. Lakini mimi ningepata half a mass. So kwa na S so ni S. T. Hiyo moja. Ti lazima iko na kitu kama hiyo. Hizo ni vidole mbili. Inataka kidole moja. Si mnaiona? Ama kuna mtu anaiona? Angalia hapo. Unaiona? mimi naiona. U. Hivi. Hivi ba. Hiyo hapana. U. Acha niache kopi watu waje. Vidole mbili. Hiyo ni V. Hiyo ni V. Kwa karibu kupata. Sasa shikanisha. Hiyo ni V. Okay, U, V. V. W. Control na kwa V. U, V, W. Good. Lakini hivi. Sio hivi. Mimi nipata basi. Hapo kani kopi. W. X sasa. X. Ona kumbuka kisaini C. X. Ikweli. Hii ni C. Hii ni C. Na hii copy X. Kwa yote ndio C. Oh. So X. Mimi hata sioni. X. Sawa, ndio kidole itakuwa straight. Y. Y. Hiyo ni V. Na hii? Hakuna. Oh, hivi. Hiyo ni U. Hivi. Y. Oh, Y ni mbona jua wewe. Na Z lazima iko na kitu kama hiyo. Wewe sawa. Z lazima iko na kitu kama hiyo. Na kidole moja. Good. Copy ni kefa. Sio hivyo. Hakuna mdanganya. Sio hivyo. Sio hivyo. Hivi. Okay, tunaanza A. Cheki. Tumesema leta zote mpaka A ni kama S lakini ni A. S. Oh. Ndio A. Na ukichora ninafaa kufesisha hivi hapa. Hakuna cha kuchora, si kila kitu. Tuanze tena. A. B. Usinikopi. B ni vidole zote juu. Good. Copy ni chari. Si nishaandika. Si copy ni chari. Copy ni chari. Karibia. Ana. Ni vile kuniangalia. Jumbe nilikuonesha. Hiyo ni L. Oh. Alafu hii. Kwa sababu tuko na kamera. Ona. TikTok. Hawajanikopi. Okay. Si afadhali YouTube na Facebook. Hawajanikopi. Hivi hapa hivi. F. Weka line basi ndio. Ngoja tufike Z ndio nikiweka live mkue chonjo. Mnataka kuweka live kama bado mna guess. Uko ni hii. F. Hiyo ni U. F ndio vidole tatu. Hiyo ni W. Hiyo ni V. Hizi zote. F hiyo ni W. Alafu G ni ile hivi. Hii ndio. G ni kama Q lakini ni J. Hata kufika kwa Q leo. Sijasikia leta zingine lakini tumeruka. Semeni mmesahau.
Amkumbuki mkiado mnekopi. Kiu wapi? Kumbuki mkikopi kefa. Ji tunakumbuka tu kitu ukichora. H ni kwa hivi. Kopi ni ja. Ya. Kwa hiyo unakumbuka kuchorea lakini hapana ile. Okay. Tuachane na hii sasa tuko kwa. Okay, Nakumbuka kusema hivyo tukakataa. Ndio hiyo lakini na Facebook. Alafu J, ona. J. Good. Kwanza ni hivi. K. KSL. Hiyo ni W. Ngoja. Kopi ni Charity, msiogope. Wewe utaki ime. Yes, kopi ni kefa. Sio hivyo. Koto sawa. M ni hivi. Hiyo ni W. Ndio hivi. Kopi ni Charity. Hiyo ni I. Niliwaambia mtoto. Okay. M inapitia hapa. Ndio ni picha yako mama. Inaonekana ni hizo M. Alafu M ni hizo mbili. Kopi ni ja. Kefa kopi ja. P ni kama K. Hiyo ni Q. Yenye nilisema hatukufika. Hiyo ni Y. Pika kama K alafu na kazi. P ni hivi. Na nimejua hiyo P ile inapatikana. Ndio hii. Ona. Ndio P. So na hiyo. Unajua vile P Ndio inapatikana. hii. Na siambii. Sawa tu. Q. Imagine ati mna sign Q na mlisema hatukufika. Kopi ni ja. Lakini kiu siyo. Nikwambia si kila kitu unaona. Ngoja. Q ni hivi. Ngoja Q ni hivi. Ninaiona kwa umbali. G, Q, K, G kwa wapi? G kwa wapi? G, G ni capital. G, R. Ndio hii. Right. Upinde kefa. Msichoke. Kumbe uko guess. Kumbe uko guess. S. S ni hivi. Lakini hii kidole ikwe hapa. Isikwe hapa kama ya Charity. Hii ni A, hii ni S. Sawa. T. T ni hivi. Hata jana nikaribia kupata U. Hiyo ni Q. Hiyo ni vidole mbili. U. Hiyo ni B. U. Kopi ni Charity. Nice guesswork. V. W. Bila kuogopa. X. Hiyo ni R. X. X ilikuwa tofauti. Kama G, alafu unaipanua. Kama C. G ni hivi. Hivi kalamu hapa X. X. Nakumbuka kutuonyesha Sasa hapa ni nzuri sana. Hii ajali ndio ina shape. X. Y. Anafanya haraka. Y. Kefa Y. Why? Kila mtu ameniangalia sasa. Ngoja, nini?
Unaendaje? Na kidole moja. Sawa. Niweke live. Live sio ni kama. Kwani iko live? Haikuwa live.